Naam, karibu tuendelee basi na Mashirima. Endelea tu basi, tushaanza. Tunakwenda Nakuru kwani kamati ya sheria na ile ya wafanyikazi katika bunge la kaunti hiyo hii leo inakutana na wanaharakati waliowaokoa watoto wa Kurandaranda waliokuwa wametelekezwa na serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kukusanywa na kuhamishwa hadi katika eneo la Ravine. Yote hayo yakiwa katika harakati za kuimarisha hadhi ya mji huo wa Nakuru. Wanaharakati wanatazamiwa kutoa ushahidi kuhusu hali waliowakuta watoto hao wakiwa wakiokolewa. Ivan Zasiba anafuatilia taarifa hiyo na anaungana nasi hivi sasa. Ujambo Zasiba, hali ya watoto hao ilikuwaje wakati ambapo waliokolewa? Mashima sijama ulivyosema, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa pili ambapo watoto hawa kwa jumla 41 wakiwa walipochukuliwa kutoka mji huu usiku kwa mkia tarehe 7 na kupelekwa katika eneo la Raila Maravini linalopatikana katika eneo bunge NC, samahani si bunge ila ni ile jimbo la Baringo. Na siku iliyofuatia tarehe 7, wanaharakati wa jimbo la Nakuru baada ya kupata tu ujumbe kwamba kulikuwa na watoto waliokuwa wanatambulika kwamba huenda walitolewa katika mji huu wa Nakuru, waliweza kujipanga na kuelekea katika eneo hilo na wakawatoa kaleta eneo hili la Nakuru, ambapo ile nseme wakapeleka katika chumba cha kuwarekebisha tabia cha Jome, ambapo wamekuwa kikaa na wengine kufikia sasa hivi bado wako mahali pale pale. Na walionao hapa hivi ni baadhi tu ya wale wana harakati walioelekea katika eneo hilo la Maravini kwenda kuwachukua na kuwaleta katika eneo hili la Nakuru. Na leo hii muda wote kutokea sasa hivi watakuwa tu wakikutana na ile nseme kwamba kamati mbili, zile kamati ya kusimamia masala ya wafanyikazi pamoja na ile kamati ya masala ya sheria katika bunge hili la Nakuru tuliko sasa hivi, watakuwa tu wakitoa ushahidi wao kuhusu na kisa hicho kwa njia moja ambayo imekuwa uchunguzi umekuwa ukiendelea kwa muda. Na kamati ya niseme kwamba wakilishi wadi katika jimbo la Nakuru walikuwa wamevalia junga swala hilo kuweza tu kudadisi kujua lipi lilochangia au lipi lilofanyika. Na moja kwa moja tunajiunga na mmoja kwa yule kiongozi wa wanaharakati wa jimbo la Nakuru aliyoongoza wenzao kwenda kuwatoa katika eneo hile kwa jina Oleneseku Simon, aweze tu kutujuza mengi. Pengine tunajua kwamba mmeitwa na wakilishi wadi katika eneo hili kuweza tu kutoa pengine yale mnayojua kuhusiana na mchakato huu mzima, pengine ni mimi Kenya umeambiwa kufikia sasa hivi. Kufikia sasa hakika ni kitendo ambacho kilitendeka tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu, ambapo watoto wa mtaani waliweza kuchukuliwa masaa ya mchana na wakati wa usiku kwa magari mawili ya county government ya Nakuru. Na katika masaa ya usiku waliweza kuachiliwa katika kikundi cha watu watano watano usiku katika maeneo ya Chemasuzu Forest. Na hakika siku hiyo sisi kama tarehe 7 karibu masaa 3:30 tuliweza kuarifiwa kupitia mtandao wa sauti ya wachuuzi, ambapo mmoja wetu alitumiwa na yule personal advisor wa governor Kiptis, na akasema kwamba kuna watoto ambao walitupwa usiku na 36 wao wamepatikana katika msitu wa Chemasuzu katika hali mbaya sana. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati tukiwa wale ambao pia ni watumizi wa mitandao katika sauti ya wachuuzi, tuliweza kujishika pamoja tukaenda kwa ofisi ya mheshimiwa Mutudho, akatupatia gari na sisi pia tulikuwa na magari mengine, tukawachukua kutoka katika maeneo ya Ravine, ikiwa kwamba wale watoto walikuwa na sindikizo na ACC na the children officer. Lakini jambo ambalo lilituhuzunisha ni kwamba tulipofika katika kaunti ya Nakuru katika ofisi ya governor Lee Kenyanjui, walikataa kuwapokea wale watoto. Na baadaye tulipoenda katika ofisi ya enforcement, mahali ambapo maskari waliweza kuwashika, waliweza hata kuwatambua maafisa wengine wakisema kwamba hawa ndio wale ambao walitushika. Baadaye tuliwapeleka katika kituo cha polisi pale Central Police Station, wakaandikisha taarifa yao na tukawapeleka baadaye katika kituo cha kurekebisha tabia cha Jomek. Hebu tuambie, pengine tunatarajia lipi kuhusiana na kikao hiki cha leo? Ushahidi gani mlionao, kile ambacho mtakuwa mkifikisha pengine katika kikao hicho? Katika kikao hichi cha leo ambacho tumeweza kuitwa katika joint committee ya labor na legal, ni kwamba sisi ambao tulienda kuwachukua wale watoto tuliweza kushuhudia mateso ambayo wale watoto waliweza kupokea, na pia tuko na ushahidi ya kutosha ya kwamba yale magari yalitumika na maafisa wa County Government of Nakuru. Pia wale maafisa walitambulikana na wale watoto kwamba waliwashika wakati wa mchana na wakati wa usiku wa kupeleka mahali pale, wako na hiyo yote, tuko na hiyo evidence ya kwamba hiki kitendo kama kinyume na vile statement ya governor alivyoandika kwamba sio hawa walitenda kitendo hiki. Sisi tuko na ushuhuda ya kwamba hawa County Government ya Nakuru ilitenda kitendo hichi cha unyama.
Ombi letu ni moja, ni kwamba hatua ya haraka iweze kuchukuliwa dhidi ya wale waliotenda kitendo hiki, na pia wale watoto ambao wameteseka. Wengine wao waliweza kupata trauma katika akili zao, wengine hata wakati wa kufikia sasa hawajarecover, waweze kupatiwa kitu inaitwa compensation, na pia waweze kupata rehabilitation, na pia kuweza kuona kwamba kitendo kama hiki kilifanyika mwaka wa 2012 mwezi wa pili, ambapo watoto 61 walichukuliwa kutoka katikati ya mji wa Nakuru wakapelekwa paka ukule Naivasha katika daraja usiku, na wengine wao walirudi kwa mguu. Kwa hivyo hii sio mara ya kwanza ambapo tunaona kwamba katika kaunti ya Nakuru watoto wanachukuliwa na kutupwa kule katika maeneo ya nje. Hii sio suluhisho. Hata kama kaunti ya Nakuru, tunataka Nakuru Town iwe city, kuondoa wachuuzi na kuondoa hata wale ambao ni watoto wa mitaani kutoka katikati wa mji, kuwafukuza kinyama, sio njia moja kuweza kufanya mji wa Nakuru uweze kuwa city. Pengine tu mlivyosikia, huyo ni kiongozi wa kikundi hiki wa wanaharakati ambao waliweza tu kuwashughulikia watoto wale wa kurandaranda wakati huo na kuwaleta wote katika mji huu, ambapo wanaendelea, wengine wako katika niseme kwamba chumba cha kurekebisha tabia cha Jome, wengine wakiwa niseme tu, wengine waliweza kurudi mitaani hapa mjini Nakuru wakiwa bado kwa shughuli yako ile ile ya kuweza tu kujitafutia riziki. Na tutazalia hapa, tutakuwa tukijumuika pamoja na wale wakilishi wadi pamoja na hawa wanaharakati, tujue ni lipi litakalojiri au ni yapi watakaozungumzia katika kikao hicho. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwenye studio langu, jina Evans Asiba.